mpya, maisha huru kwa hukumu ya dhambi. Yani dhambi haina nguvu kwa walioamini. Kifo cha Yesu pale msalabani ndio nguzo ya mpango wa Mungu wa uokovu. Kifo chake ndio nguzo na ndio tumaini na ndio lengo, kwamba sharti moja afe wengi waokolewe ni Yesu Kristo aliyetolewa na Baba, ambaye yeye ameyatoa maisha yake ili ulimwengu upate kuokolewa. Hakuna nafasi nyingine ambayo ndio yeye akaliweka sawa, akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo ni wa kutazamwa na kila mmoja. Yesu ni njia ambayo msamaha wa dhambi unawezeshwa. Hapana jina lingine chini ya jua litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Jina la Yesu peke yake. Yani haina, msamaha wa dhambi hauna sanduku la posta kwamba ipitie mahali fulani ndipo msamaha utoke. No. Moja kwa moja wewe unaomba kwa Mungu, moja kwa moja unamwendea Mungu. Kisa cha mwana mpotefu inatuweka vizuri katika msamaha wa dhambi. Biblia yasema alipozingatia moyoni mwake. Unajua alizingatiaje? Yule kijana alimwendea baba yake akamwambia, baba, huko ndiko kukua kiroho basi. Yani atakaye kuwa amekua kiroho ni yule anayekumbuka kurudi nyumbani kwa baba yake. Haleluya. Sisi nasi tuko nchi ya mbali, tunapaswa turudi kwa baba yetu. Yule kijana alimwendea baba akamwambia, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Kapewa, akatumia vibaya, lakini akaamua kurudi. Pongezi kwa kijana, turudi kwa baba yetu. Na ndio njia pekee ambayo kifo chake msalabani. Na hata ukiomba baba, Yesu Kristo, kwa damu yako iliyomwagika msalabani, naomba unioshe, na anakuosha kabisa kwa sababu umeiamini damu hiyo. Haleluya. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Na gharama ya kuokoka, ya kuokoa kutoka dhambini ni kubwa mno. Yaani pasipo damu ya Yesu hakuna ondoleo la dhambi. Hii ndio furaha ya pekee moja aliyetosheleza, tofauti na wale wa zamani ambao makuhani walikuwa wakitoa sadaka kila siku, kila siku, kila siku, kadri dhambi ilivyoendelea. Lakini damu ya Yesu, sadaka moja ilipotolewa msalabani, ilitosha kuwa ukombozi wa mwanadamu. Kifo cha nafsi, jambo la pili ni muhimu katika upya wa maisha ya Kikristo. Pale muumini anapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anapobatizwa, yale maji ni kama kaburi la kuzika ule utu wa kale, na tazama, anafufuka katika upya wa uzima. Hiyo ndio habari ya kifo cha Yesu ilivyoleta suluhu mzima kwa ajili ya uokovu wa mwanadamu. Utu wa kale huwa umevuliwa kabisa. Mtume Paulo aliweka vizuri habari hii ya kukua katika Kristo, maana unapofika hatua ya kubatizwa, wewe unatangaza umekua. Kuna mama moja alisomea mambo ya saikolojia na sosiolojia. Yaani yeye ameelekeza mafunzo yake, sasa ni daktari wa saikolojia na sosiolojia. Sosiolojia ni namna ya kuishi na watu na kujichanganya katika maisha ya watu, kuelewa maisha.